It's another, yes, golden morning that God has given us the gift of life. Sisters and brothers, this is Virginia Wangari, mother of 12 kids. Yes, again, I'm here to support one of us. I'm telling you guys, kuna shida, hapa tuko na shida, and I thank God for them that are supporting others. Yes, here I have some gift that I'm going to give one of our fellow mama. Sasa naenda kumtembelea. Kwa hivyo nashukuru wote wenye wana support. Yeah, if you cannot, if you are not karibu, that you can support somebody. You said something, and I'm telling you, I will be very, very, very appreciative. Na nitapeleka, na nitawapelekea, na wataendelea kuishi maisha mema. Kwa hivyo, tuabatane kwa huyo mama, tumpe gifts, na mtabarikiwa sana. Thank you. Habari madam. Karibu kucha hera. Habari. Uko sawa? Mimi ni mgeni wako, nimekuja. Nimekuja kukutembelea. Mimi naitwa Virginia Wangari. Mimi ni mama wa watoto 12. So you are like my daughter. Na sasa nimekuletea gift. Sababu najua unahitaji. Hata ninashukuru sana vile naona tutabarikiwa very soon, very soon. So you are blessed. Unaitwa nani? Virginia kama wewe. Wow, what a coincidence. It is my namesake, yes. Virginia, uko na watoto wangapi? Wawili. Uko na wawili? Sasa tunatarajia watatu. We thank God for my namesake. Najua mimi, I'm mother of 12. And I'm here to celebrate my namesake. Yes. Virginia, I have come to bless you with this Sukumawiki Editelele. This Sukumawiki Editelele. Now, at this time, Najua at this time, kuna takikana sana. Do you have a mask? Yes. You have a mask? Yes. Yeah. This time kwanza kama sahi naona kama vile unatarajia damu inahitajika sana. Kwa hivyo I have some gifts. Hapo kuna terere, kuna spinach. And I know you are going to celebrate. Virginia, my name, nimekuletea tomatoes ya kukaanga. Yes. Virginia, najua bado unahitaji kukula hii pumpkins. Ndio katoto kaendele, peana uke. So Virginia, again, nakupatia carrots. Ndio immune ikue juu, ikue mzuri sana. Kwa hivyo, nakuletea carrots. Kama saa hii, unahitaji kukula carrots. Virginia, nimekuletea sweet potato, at sweet potatoes. Ndio hizo. Again, Virginia, nimekuletea potatoes. Nimeshaganya kitugu na hoho na kojets. Yes. Kwa hivyo wapendwa, tunafurahi sana kwenye wenye wana support. Let us try to support our you see the Bible tells us, yes, tusimame kabisa na wenye hawajiwezi, tusimame na wao. Like my sister here, yes, Virginia, my namesake, yes. Sasa natarajia katoto, and we thank God for her, because even I will be here, yes, kushuhudia mwana, nitakuwa hapa, because yes, mother of two, and expecting one. Virginia, can you greet people, and you say something? Yes, sema kitu. Sema, I know you are very happy. Yes, I'm so happy, and God bless you. Amen. For everything. Yes.
Yes. Amen. Amen. So may God bless you. Yes. Ukonambwana? You have? Okay. What about the firstborn? Is how old? 11 years old. Come and we see you. Hey, beautiful girl. I thank God for her. What is her name? Stacy Wanjilo. Stacy Wanjilo. Yes. Unasoma class gani? Class 5. Nasomea shule gani? Rwesabu Primary School. We thank God. Where is the other girl? Ariana. Oh, Ariana. Ariana is how old? Aliana is 3 years, like my joy, Watugi. This is Eliana. This is Eliana. We thank God for Eliana. So may God bless you so much. Na tumeshukuru sana vile umetukaribisha koko. Na nigeoba ukona namba? Ya simu. Ukonayo? Uge feel free kupea watu simu yako? Okay, see you, sai. So may God bless you so much. Tutaendelea kuabatana na Virginia. Nitakuja kumtembelea tena na tena. Because lazima tutashogia this baby. Yeah, I wish you all the best. God will be with you. Kwa hivyo, wapendwa tuendelea na kusupport. And them that are supporting, we appreciate you very much. May God bless you so much. Na tuendelea. In the morning, tukisoma Biblia, tulisoma, tukasikia. Blessed are the mercy when you wataonea watu wengine huruma. Because God will bless you and your generations. Hallelujah. When you start with one person, yes. And you make her heart to be happy again. I'm telling you, and I'm assuring you that God, the God of our people, yes, He will bless you and He will also bless your generation. So, my sister, nyinyi mukobali, pengine, hamwezi fika hapa Kenya. Yes, Virginia ako hapa. And I am assuring you, I will study with those people because I know one day nilikuwa hapo na ninajua vile wanateseka. Unaamuka asubuhi. Kama my namesake, yes, anaamuka asubuhi, hawezi enda kibarua. But I'm telling you, kuna shida, lakini let us study with our people, and God is going to bless you, and God is going to bless even your generation. So may God bless you so much. Mimi nitaendelea na kusimama na watu wa Mungu, na wenye wanataka tuperekane na wao, send your money, send your support, and I will be here for you. May God bless you so much. Till jioni tupatane saa 2:30. Bwana wabariki sana. I love you all. May God bless you so much. Kwa hivyo Bwana wabariki sana. Naona kuna wageni wengi huku wamekuja kuona. Mutabarikiwa sana. May God bless you so much. Yeah, tutapatana siku ingine na Bwana wakubariki sana. Na kuwaga hapa, sasa nimefugua duka hapa Deliverance, opposite, kukaa mi na kaa Dika, lakini na shiriki na Deliverance, kanisa ya Deliverance, hapo tu next nimefugua duka yangu. Mukitaka kukuja hapa, anything that you like, munaweza nipata hapo. Na tutaedelea, mimi nimeokoka, yes, I'm a servant of God, so feel free, ata wengine, majirani. Yes, I do counseling. Bukikuja ukiwa na hii shida hii na hii, any question you can ask me. I'm there. Yes. Na hiyo story yako umesema iko na story yangu kama ungetaka kuiona. Sa by the way niko na channel yangu inaitwa Virginia Wangari TV. Yes, you can subscribe, you like and you share. So ukienda YouTube utapata my story there. Na I'm Virginia Wangari. Yes, you can share with others. Yes. Yeah. Amen. Amen. Yeah, yes, I'm humbled. May God bless you so much. Okay. Amen. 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 Even I will come again. Okay. We are coming to celebrate. Yes, I will bring my gift. And the gift yenye nitapewa on behalf. Yes, Virginia, my namesake, hakuweza kupeana namba yake. But if you are there and you want to support Virginia and the coming baby, my number is 0706
89392. Yes, whatever you said for her, nitamuletea pamoja na watoto wake, and I will show you nikimuletea. Kwa hivyo mbarikiwe sana, watu wakinituma, nitakuja. May God bless you so much. I will come to face a dish and every person. Nitakuja siku moja, we celebrate with all clients wote wa hapa. So may God bless you so much. Yes, mbarikiwe sana. You can share the whatever. Thank you. Thank you very much. May God bless you. Amen.